بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد تuko katika kuelezea mambo ambayo kwamba yamsaidia mwanadamu kufaulu katika maisha yake. Na tuna kaida kabla ya kuanza darsa kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Haya maradhi yaloingia ambayo kwamba amma wa tamma Mwenyezi Mungu ayaondoshe, Mwenyezi Mungu ayatupe dawa. Mwenyezi Mungu atupe kupendana, atupe kusikitikiana, atupe kuhurumiana. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awasahilishie wawape wake wema, wasokuwa na waume wapate waume wema, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape zijana wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tulieleza ya kuwa ni muhimu ukitaka kufaulu mwanzo hakikisha umempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu chochote, na tukaeleza faida ya mahaba ya Mwenyezi Mungu, kadhalika kupenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika kuwapenda wazazi wako kushinda kitu kingine, na kuheshimu wazazi wa wengine kwamba na wao ni wazazi. Kama wewe wawathamini wazazi wako, wawapenda wazazi wako, najua na kuwa kuna na watu nao wawapenda wazazi wako, wawapenda wazazi wao. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema maneno kama haya, mal'unun, analana mwenye kusababishia mwenye kuwatukana wazazi wake. Masahaba wakashangaa kuwa mtu vipi aweza kuwatukana wazazi wake. Je, yakubalika katika akili mtu atukane wazazi? Kambia ya Rasulullah, vipi mtu atawatukana wazazi wake? Asema atatukana wazazi wa mwenzake, na yule amtukanie wazazi wake itakuwa sababu aliyofanya wale wazazi wake watukanwe nani? Ni yeye. Kwa hiyo kuwaheshimu wazazi wako, ikiwa kweli wajua umuhimu wa wazazi, ni na wewe ujue umuhimu wa wazazi wa wenzako. Na kaida yoyote mwenye heshima huwa hawezi kumwambia mwenzake huna heshima, sababu yeye ana heshima. Pale umwambia hapo mtu wewe huna adabu, kama wewe ulikuwa na adabu pia ungemwambia mwenzako huna adabu, sababu wewe una adabu. Mwenye adabu hamwambii mwenzake hana adabu. Kwa hiyo baada ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uwapende na wazazi. Baada ya kuwapenda wazazi, ij'al hubbaka li nafsika yatala'alu amama hubbaka li ghairik. Siku zote jalia mapenzi yako juu ya nafsi yako, namna ujipendavyo wewe, yatala'alu hufifia, hupotea, hukosa nguvu ukiyafanyia mukabala namna uwapendao wenzako. Yani wapendelee wenzako zaidi ya kujipendelea wewe mazuri, wapendelee wenzako kutowafikia mabaya zaidi ya kujipendelea wewe kuwa hutaki yafikiwe mabaya. Siku zote ukitaka kufaulu sawa katika masomo, penda wenzako wafaulu zaidi kukushinda wewe. Yani penda kuwasaidia wenzako katika kufaulu, na wewe Mungu atakujalia ufaulu. Ukitaka kufaulu katika maisha, penda kufungua zile sababu za wenzako kufaulu katika maisha, na wewe Mwenyezi Mungu atakufaulisha zaidi. Siku zote wewe ukiwatamania wenzako mazuri, Mwenyezi Mungu hukupa wewe. Lakini iwe ni sikutamani kwa maneno au kanena mimi nia yangu ni nzuri, la, uonekane amalia
kivitendo kweli huyo awapendelea watu, kweli huyo awapendelea wenzake mazuri, kweli huyo atamania wenzake kila la kheri, kweli huyo apenda kuwasaidia wenzake. Waweza kusaidia kwa fikra, saidia. Waweza kusaidia kwa mawazo, saidia. Waweza kusaidia kwa afya, saidia. Waweza kusaidia kwa maneno, saidia. Waweza kusaidia kifedha, saidia. Ndiyo na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukujalia ukafaulu zaidi, kwa sababu apendelea wenzake kheri, hakika huwa amejipendelea yeye mwenyewe. Nataka uwe na hakika ya jambo hili. Wewe hufikiri kumfikishia mwenzako mazuri, ila hakika wajifikishia wewe mwenyewe lile zuri. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje katika Qur'ani, man amila salihan falinafsi. Afanyao jema humfanyi mtu, wajifanyia mwenyewe. Wewe hujui, waona umemfadhili yeye, lakini umejifadhili wewe. Wa man asaa fa alaiha. Na akosae akafanya baya, huwa amejifanyia mwenyewe. Kwa hiyo hufikirii kufanya zuri, ila wewe kumfanyia mwenzako zuri, ila hakika umejifanyia wewe. Na hufikirii kumfanyia mwenzako baya, ila hakika umejifanyia wewe mwenyewe. Lakini si uona nimemuonesha na mimi nimemuudhi. Wewe waona umemuudhi yeye, lakini lau ungejua yale maudhiko na tija yake ungeweza ukamuudhi. Wewe waona umemfurahisha, lakini lau ungejua ile natija yako wewe kumfurahisha yule mwenzako namna gani, na wewe Mwenyezi Mungu atakupa furaha katika nafsi yako, ungeweza kujua. Na ndio wale wapendao wa mazuri hutafuta kila aina ya namna gani tutaweza kuwafurahisha wenzetu kabla kujifurahisha sisi. Hata nakumbuka kiswa, mwalimu alikitembea na mwanafunzi mwenzake. Wakamuona maskini amevua viatu mabuti haya kuingia mahala. Yule mwanafunzi akamwambia yule mwalimu, ngoja tumfitie yule viatu vyake, akija tumwangalie atakuwa na hali gani. Mwenyewe viatu vyenyewe vimekatika katika, lakini mwenyewe wavithamini. Tumfitie, hebu akija tumwangalie ile pressure itakao kumuingia. Yule mwalimu akamwambia, kwa nini sikuoneshi bora zaidi ya hilo? Akamwambia, jambo gani mwalimu? Akamwambia, una shilingi ngapi mfukoni? Akatia mkono mfukoni, na 500 ini. Akamwambia, na 500 zilikuwa ni faka, yani ni chenji. Tia nusu huku, tia nusu huku. Tumuangalia akija atakuwa na hali gani. Yule kijana akafuata ile instruction ya mwalimu, akatukua zile pesa akazigawanya, nusu akatia huku, nusu akatia huku. Yule bwana akija, kama kawaida yetu sisi hatujui kwamba viatu haitakiwi makoshi, we ukija mabuti utie miguu tu. Weza kupambana na Scorpio, weza kupambana na nyoka, mwanzo kukuta, hujui aloka ndani nani. Yule bwana akija akitia mguu akakuta kitu akatoa mbio, ah, nini? Akaona labda aye ameshaingia mdudu mbaya kujifita. Akikukuta na mimi, ah, pesa hazili kujaje zi pesa paka zikaingia ndani. Akatia na wapili, akainua mikono, ya Rabbi, kweli wewe wajua siri, hata kama mtu hajaizungumza. Nilikuwa na sijui leo mke wangu nitampeleka nini na nini hospitali, lakini wewe umejua hali yangu, na wajua kwamba mimi sina mategemeo, ila kwako wewe ukanitolea ndia ya kupata namna ya kuweza kumpeleka mke wangu. Akawa yuatoka na matozi kwa furaha ya namna gani vile alivyopata zile pesa. Ya Rabbi lakal hamd, na kuhimidi sana Mola wangu, akasujudu sida tushukuri. Mwalimu akimwangalia yule mtoto, amuona mtoto yualia, akamwambia, umeona matozi haya? Yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko kicheko ungecheka kwa kumfitia mwenzako viatu. Siku zote jitahidi wewe ndio itakuwa ni sababu ya kumuondoshea dhiki mwenzako, isiwe ndio sababu ya kumpa dhiki mwenzako. Usiwe kabisa kabisa kabisa. Na ndio kaona hata tishio tumekatazwa katika Uislamu, hatufai kutishiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man rawaa akhahu fi dunya, mwenye kumtishia mwenzake
Utantambua wewe, unijui mimi nani, nitakuonesha, nitakupeleka mahala wewe, utatafutwa. Wewe labda unijui mimi. Ukamfanya mwenzako miskini akitoka gari kimpigia honi labda ni hao. Basi mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompa uaminifu na yeye kiyama atakuwa ni muoga saa zote. Ataishi maisha ya uoga, hana raha, hana amani. Bali katika riwaya nyingine atakwenda kufungwa kuna vipia fulani ndani ya moto hivi mvawatishiaji watu tu wenye kutishia watu amani. Nini sababu tutatakiwa tuwape watu furaha na tumanina? Hatutaki tuwape watu uoga na dhiki. Kwa hiyo jambo ambalo kwamba litakusaidia wewe uishi wewe kwa furaha ni kuwapendelea wenzako mazuri. Utakapokuwa wewe wampendelea mwenzako mazuri, wampendelea, wamtamania, wamfurahikia akiwa na mazuri, kweli uweza kuwa na hasad, kweli uweza kuwa na chuki, kwezi liweza kuwa na kinyongo. Wewe watamani watu wawe na furaha, watu wawe matajiri, watu wawe na uwezo, sio ukio Mombasa ni ya kina nani tu bwana, utapata wao tu, kina fulani tu. Wewe kuna sehemu ambayo kwamba aitakao yoyote, Mwenyezi Mungu hasemi hii ya kina nani. Je, wewe umewahi kusema kwa nini mimi sipati mahala fulani? Akhira umepigania ukaona hupewi wewe? Ni nani alopigania akhira asipate? Kwa nini uipiganie dunia? Dunia wawatie. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Saidina Umar aliingia akamwona amejinyosha katika mkeka, sizulia mkeka, sijui wengine wajua mkeka, jamvi kimombazo sema jamvi, haya lile jamvi atharafi limeweka alama katika maungo ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Saidina Umar alipoona vile akalia, akatoka na machozi. Mtume akamuuliza, kwa nini walia ya Umar? Akasema, ya Rasulullah, wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu na walala kwenye jamvi, wale ambao kwamba hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wamuasi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amewapa masofa na mariqu masfufa, wamewapa masofa manene manene, magodoro makubwa makubwa, na wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu walala kwenye ardhi. Akamwambia, ya Umar, ama tarla an takuna lahumud dunya wala nal akhirah, haikutoshi wewe kuwa hii dunia ni yao lakini akhira yetu? Akhira yetu, wala al akhiratu khairun lak khairun wa abqa, na akhira ndio bora na ndio yenye kubakia. Lakini ajabu, mtu hutaka hichi hicho, ambiwe bwana shika hizi, mimi nitakupa hizi, tumia siku mbili, na nitakupa hii utatumia maisha yako. Mwambie, nataka hii ya siku mbili. Maisha astaki ya maisha yangu. Waona akili ana wazimu. Kini ndio hali tulio. Kwa hiyo ukitaka kuishi kwa furaha, ukitaka kuishi kwa kufaulu, watamanie wenzako kufaulu, wafurahie uwaonao wamefaulu, waombe Mwenyezi Mungu, waambie ya Rabbi, ulowapa wabarikie na wasokuwa nao wape. Bas. Kalas. Dua fupi, ulowapa wabarikie na wasokuwa nao wape, takuondoshea kinyongo. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliwasifu masahaba, akaambiwaje? Wayuthiruna ala anfusihim walau wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wao wana haja, lakini mimi niko tayari sacrifice, tadhhiya kwa ajili ya mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaza, huyu mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atamchukua usiku wa leo? Hali ngumu kwa maswahaba, mtu hajui nyumbani kumepikwa nini, lakini madamu Mtume ataka achukuliwe huyu apewe chakula, ana ya Rasulullah, wewe wajua kwako kuna nini? Hakuna hoteli kwa utampeleka? Twende nyumbani, kile ambacho ni chakula mimi na kula mke wangu tutampa mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini? Lazima tutangulizie furaha ya mwenzetu. Afike nyumbani amuulize mke wake kuna nini, amwambia mchakula na ncha watoto, watoto tu peke yake. Ambia teza teza nao mpaka watoto walale, lakini mgeni wa Mtume asilale na njaa. Subhanallah. Subhanallah. Kisha hawa ni watu, mtu huja akataka kuwateremsha cheo. Yeye pangine hajajaliwa licha kulala na ndaa.
Hata kile alonacho ale na mwenzake hayajaliwa, atakuwa zungumza maswahaba, watu Mungu amewasifu, wa yuthiruna, tabia yao niyo, yuthiruna ala anfusihim, humtanguliza mwenzao katika kitu ambacho kwamba walau kana bihim khasasa, hata wao wakiwa na haja nacho, lakini mimi nataka mwenzangu awe ameshiba, mimi na nilale na njaa. Watoto, mbia bwana, sina bufulo ni tumia watoto wangu, nikikupa wewe kisha watoto wangu wale nini? Babate leo watoto waonde njaa, wajue njaa nini. Akamwambia mke wake, cheza cheza nao watoto walale, mgeni lakini asilale na njaa. Kaletwa chakula, chakula chenyewe kumbe hakitoshi hata watu wawili. Zamani watu walikuwa kila kuna mwenge, kwa sasa tuseme mshumaa. Walikuwa wala, akaona huyu akiniona mimi sili, atanambia mbona wewe huli, na chakula nikila mimi na yeye hakitotosha sote wawili. Akafanya khila, akaupiga mkono ule mshumaa, ukaanguka ukazimika. Sasa ikawa nkula kiza, kila mmoja ajua hata kwenye kiza mdomo ujua ni wapi, hakuna kwamba hakuna kiza sijui mdomo wapi nitapeleka wapi. Sasa ule bwana akawa kila chakula humsongezea mwenzake, ye hali ufanya utafuna tu, kula bwana, kula bwana, nana amekutengezea chakula leo, kula. Ye kumbe hali miskini, ule mgeni akapiga akapiga, na ujua wageni wengine mashallah hawana kusema nitakata baruku, ataka kujaza kisawa sawa. Akapiga vizuri paka akashiba, wao wakalala na ndaa. Lakini angalia njaa yao, natija waloipata aya mpaka leo twaisoma Qur'ani, kwenye Qur'ani asubuhi kateremka aya, wayudhiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ona faida yake nini? Alimtanguliza shida ya mwenzake, haja ya mwenzake kuliko haja yake. Je, yafaa wewe kusacrifice kwa kitu wakihitajia ukampa mwenzako, ikiwa haitosababisha kupoteza uhai au kupoteza kiungo? Faida yake yafaa, yafaa. Lakini useme mimi nitatembea tupu uvaa wewe, haifai. Ila ikiwa ni jinsi mbili, mathalan nguo iliyoko mmoja tu, atoke na utoke nayo wewe au utoke nayo mke wako, wewe toka tupu, mwate mke wako aisitiri, hapa yafaa. Sababu mwanamke atakiwa awe ni astar kuliko mwanamume. Kadhalika ni chakula, muko watu wawili, akila mmoja mmoja aweza kufa, au maji yako kidogo, akinywa huyu mwingine atakufa. Tutamwangalia al aslahu wal anfa'u linnas, wewe una manufaa gani kwa watu, na mimi niko ni kama mtu huyu, huyu ana maslahi kadhaa na kadhaa, we kufa mwate huyo aendelee kunufaisha watu. Angalia manufaa namna inavyo, mwambie samahani wewe, kufa bwana, mwate huyo aishi. Sababu gani? Twahitaji wenye kunufaisha watu. Manufaa ya aina yoyote ambayo kwamba yaitwa ni manufaa, na manufaa makubwa ni manufaa ya kumkurubisha mja na Mola wake. Manake wengine ukwambia fulani, yule yuanifaa sana, pengine yuwakuweka mbali na Mwenyezi Mungu, na wewe amuita akufaa. Nini ukufaa? Jumamosi hununulia mongoka, aitwaje mongoka, sio la haula, hununulia kilo bure mongoka, marungi haya, tunene moyo kwa moyo, marungi hununulia marungi, hunifaa bwana ule sagade hiyo, mimi upata bure marungi, bure bigiji, bure yani zile na sunna za marungi zote zile, hunifaa nifai huko, nkukufaa huko, nkukutokomeza hoyo, hukuangamiza hoyo, hakuokoi. Kwa hiyo kuna mambo sisi huita manufaa, kumbe si manufaa, hoyo hukudhuru. Lakini sisi manufaa tuyazungumzayo, yoyote ambayo kwamba yuwakufanyia jambo, lile jambo la kukurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu, hoyo ndo akunufaishao. Na yoyote akufanyia jambo likakuweka mbali na Mwenyezi Mungu, hayo ni madhara biainihi. Hata wewe ukaita manufaa, hatakwambia la, hiyo ni madhara. Kwa hiyo anayeleta manufaa, huyu ndio tunamhitajia, ahitajika kwa watu zaidi.
wa man kana inda nasi anfa fa huwa inda Allahi arfa. Siku zote yule kwa kiasi, ukitaka kujua cheo chako wewe kwa Mola wako ni hapa. Sio na haja kuuliza watu ni vipi. Angalia wewe kiasi gani wewe wanufaisha waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa percentage ambayo kwamba wewe wanufaisha waja wake, ndio percentage ya cheo ulonacho kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, al-khalqu kulluhum iyalullah. Waja wote, viumbe wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Wa ahabuhum ila Allahi anfa'uhum li'iyalihi. Anaipendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni ule mwenye manufaa zaidi kwa waja wake. We angalia mtu kiwa kusaidia familia yako, wamuonaje ule mtu? Mathalan kuna ndugu wawili. Mmoja akakwambia mimi nimekusponsor, sijali wewe. Mimi nitakulipia nyumba, nitakulipia na chakula. Mmoja akakwambia mimi nitakulipia zuku, nitakulipia wifi, maanake siku hizi kila nyumba imekuwa na wifi, hata umekuwa maradhi. Mtu akiingia kwenye nyumba kabla kuuliza kibla mbapi, uliza wifi, password ni ipi ya wifi. Baada ya kuswali kwambia nina swali hivi, ndiko kibla. Kibla hakiulizwi, uweza mtu akaiswalia tu. Lakini password ya wifi ndo. Sasa mmoja kulipia wifi we, na mmoja kulipia chakula na nyumba, upi anawe kunufaa, mwenye manufaa zaidi kwako we? Yule aloleta manufaa makubwa ya nyumba na sehemu ya kukaa na kula. Kwa hiyo na kwa Mwenyezi Mungu, kila anayenufaisha kwa mambo ya kimwenyezi Mungu, huyu apendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Na tukua upande wa pili, na shetani naye una mawali wake. Ulaika hizbu Allah, kuna hizbu Allah na hizbu shaitan. Hizbu shaitani ni kila yule ambaye kwamba yeye huwa ni sababu ya kufanya wewe mambo ya kishetani, hoyo huwa anapendekeza zaidi kwa shetani. Shetani naye una watu awapenda sana. Kila ule ambaye kwamba humfanyia kampeni yeye, huyo apendekeza kwa shetani. Wajua shetani ana jalsa kil usbu'iyan yatafakadu ahwala auladi. Shetani anadhuria, ana kikao cha wiki. Wewe umefanya kazi gani? Kazi yako vipi? Si kuna maauditor wa hesabu, kuna ma supervisor, si ndio? Na shetani naye pia nao namna hiyo. Anaambia wewe, mwambie bwana, mimi wiki hii kuna ndugu wawili hao nimewafanya pamba na moto. Wewe ndio mwana, wewe ndio mwana halali original. Maanake shetani hakuna kazi anaoipenda, number one, kama mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Number two, kutetesha watu. Ule atakaye kwenda kufanya bidii mpaka watu wakateta, hoyo kwa shetani huveshwa koja la silasmini la dhahabu. Humwambia wewe sio mwanachisi. Mwana chisi, kuna mwana haramu na mwanachisi. Mwana haramu ni ule azaliwa kwa zina. Mwanachisi ni wale wana haramu wakizawa na haramu. Sasa uambiwa hawa mwanachisi. Manake hata babake mwana haramu na mamake mwana haramu. Ule ndio huitwa mwanachisi. Sasa umwambia huyu typical haswa, huyu original huyu. Umegombanisha watu, ona, huwapendekeza zaidi kwa shetani. Kwa hiyo angalia ni manufaa gani utayafanya iwe wapendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Naogopa usifanye mambo kaambiwa bwana, wewe bwana watunufaisha sana, wewe ni muhimu kwetu sana, kumbe wewe ni muhimu kwa shetani, si muhimu kwa Mwenyezi Mungu. Na sallallahu salama tawala afya. Ukitaka kuwajua watu wema, akwambia as-su'ada'u yuwazzi'una al-khayra 'ala an-nas. Wale watu wazuri hupenda kusambaza mazuri kwa wenzao. Penda kusambaza mazuri, kutowafisha watu moyo. Nyi mtakaa tu siku zote, hawala hamtoweza kufanya tafaul. Hakuna kitu muhimu kama kuwapa watu yani tamaa nzuri, wajipigie fali nzuri, fali njema. Usiwafishe watu moyo, hamuwezi. Ngo ngo, la la la, haitakiwi. La taqnatu min rahmatillah.
wal ashqiyau yahtakiruna alkhaira li anfusihim, wabaya ni wale watu bwana usizungumze watu wakajua bwana usizungumze bwana hiyo dili, hiyo dili ikijulikana wengine wakifungua wao biashara ndio sisi tushaumia. Muate mtu afungue. Angalia matatizo leo ya Waislamu, wewe ukiwa na M-Pesa akija mtu tu hapa kauliza ya nani fulani atakufungua nini M-Pesa, mahasidi bwana hamuoni mtu afungua. Hasidi sasa amekusudi wapi? Kwani wewe hebu niambie kweli, wewe una hakika ya kuwa kuna mtu ula riziki yako? Hebu niambie kweli wewe, ya muumini billah, wewe unayemwamini Mwenyezi Mungu, niambie kweli, je, kuna mtu aweza kula riziki yako? Wewe kuanzia tumboni kwa mama umeandikiwa riziki yako, utaipata namna gani? Utaipata namna gani? Utaipata kuwa na hakika, hakuna. Hakuna wala haiwezekani mtu kuweza kula riziki yako. Lakini leo Waislamu, angalia wenzetu wasokuwa Waislamu na hufunguliana biashara. Biashara ile ile ule akafungua duka lile lile kona, huu uza waya, huyu uza waya. Lakini leo huyu utengeza funguo akija mwenzake hapa, sasa tawezekana basi. Ukiona matatu zimeingia za nani? Salala, jamani ni kazi itafanyika. Sasa wewe utaka upate pweke yao. Sasa umeona wale watu wema huwatolea na watu bwana idea. Bwana, yani kwa nini usitoe matatu? Angalia mimi nilikuwa na matatu moja, sasa alhamdulillah nina ngapi? Humpa na mwenzake ile idea. Lakini bwana, ukitaka kutoa matatu, ukitaka kutoa tuktuku ufaulu, tumia ndia kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa nini usifungue M-Pesa bwana, ina kazi? Fungua Airtel Money, sije nikaonekana nataja M-Pesa tu nikaonekana nalipwa na M-Pesa. Silipwi na M-Pesa wala na Airtel Money. Fungua utakayo. Wote hao mimi kwangu si muhimu. Ni mifano tu mmetaka kukupa. Kwa hiyo alama ya kuwa wewe huna yani wewe ni mtu ambaye kwamba huna kinyongo cha nafsi. Huna ubakhili wa idea. Idea yoyote na wamtamania mwenzako kheri jambo lolote, na waona yoyote hawezi kuwa wewe kama wewe huwezi kuwa yeye. Mimi Zudini nitabaki kuwa ni mimi Zudini, na mwingine yoyote ambaye kwamba yeye ni mzungumzaji atabaki yeye kuwa ni yeye. Mimi siwezi kutukua nafasi yake wala yeye hawezi kutukua nafasi yangu. Ni mimi niitahidi hii nafasi yangu iwe ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini masala kwa mimi na kwa nini awe fulani atambulikana? Kwa nini fulani watu wenda sana kwana sana kwake? Ule bwana he atoka Pemba. Sendre Pemba. Nenda hapa hapa. Unaona hapa msikitini ndo hapa. Hapa mpazuri ushinda Pemba na ushinda China. Ndo kwa mwenye huu msikiti. Mlilie ya Rabbi, basi takufungulia. Lakini wewe uitie dhiki, kwa nini miufungua mapema zaidi? Watu hawai, watu wafanyi nini? Bal zamani wakati wa tabiina, kuna mabwana walikuwa akija mtu mwambia nenda hapo, ataka kitu mwambia nenda hapo, kwangu zimekwisha, nenda hapo. Nini? Aona mwenzake hajawahi mtu kufanya nini, kuingia kununua, sio kufurahikia bwana ndoku. Ndio kaona Mtume swalla Allahu alayhi wasallam Uislamu ulikuja ukaambiwaje? Katika mambo ambayo hayafai tumekatazwa, la yabi ahadukum ala bai akhihi, hufai kuuza kabla mwenzako hajamalizana naye. Sio bwana njoo mimi nitakupa bei nzuri, ngoja amalizane naye kisha yeye hayamalizana wewe ushamrukia huko. Haifai, ni haramu, ni haramu mtu yasikilizana bei wewe mwambie nitakupa hafu mimi, haramu. Angalia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam amekataza mtu kumtukua mfanyikazi wa mtu. Bwana wewe alipwa ngapi kule? Ndio kwetu sitakulipa zaidi. He? Amekwambia atakuata kazi. Haifai. Makosa. Na haya hufanyika sana kwa Waislamu. Mwambie bwana wale wana mwalimu mzuri ile shule yao. Fanya vyovyote tumtukue sisi. Bwana wewe kule mshahara ni ngapi? Wale wana imamu mzuri pale Shibu. Fanya bidii wote. Mtukue fai, makosa. Nyinyi bunini wenu. Wewe tafuta wako.
Lakini la kumuatisha mtu haifai. Sasa ukijiona wewe hutamani wenzako na wasikia dhiki, jua wewe si katika suada. Na yatosha ni maradhi Mungu amekupa hayo, hukutesa hapa duniani kabla ya akhira kuona kinyongo. Fulani una customer, fulani una wateja, fulani una watu, fulani upata kadhaa kadhaa. Lakini wallahi la ungekuwa wafurahi, alhamdulillah mwenzangu ampata riziki, alhamdulillah mwenzangu ampata kadhaa, alhamdulillah mwenzangu ampata customer. Utaona Mwenyezi Mungu kile kile akupacho namna gani akubariki yavo. Watu wana makazi, mapesa tu kwa tu, lakini hawana waswa. Si kila tajiri ana waswa jamanini. Wallahi kuna matajiri wengine hata hana nafasi ya kuja kuswali jamaa. Hata nafasi ya kwenda kuswali jamaa. Wewe umeiona umekuwa magharibi na ukitizia msikitini makini. Yeye hii nafasi lau kamrai, bwana tafadhali, itakutia pressure, itakutia sukari, itakupa. Lakini nikwambie bwana, nitakobebe hii tupa kuanzia sasa mpaka kesho alfajiri. Nitachoka bwana. Si hii uloinua ba. Kwambie ibebe mpaka alfajiri. Mbe nitachoka bwana. Mpaka asubuhi mikono itaniuma. Ndio dhiki basi. Ndiki ndogo, lakini ukibeba kwa muda mrefu mwisho ndo pale ikutumbue maradhi sasa. Sukari tayari, pressure tayari, sijui nini tayari, sijui hakulaiye maradhi aloingia. Yana ina kama la kijaluo, hakulaiye. Onyong-nyong. Ona, tumbuko na maradhi wewe sasa, hata ina huisi upewe ni maradhi. Nini, ni dhiki badala luko imeingia uitoe, haa wewe itukuzi. Hamu, wako wapi nafasi hiyo? Sasa jalia wewe katika moyo wako ujaze atasamuhu, kusamehe mambo. Liwalo lolote useme, kadara Allahu mashaa, faal. Hata kama mimi nilijitahidi vipi, kunifikia lingekuwa halina budi. Bas, Mwenyezi Mungu amelijalia kuisha. Limeshapita. Lakini ibebe, takwa hamu, umebeba hamu, khalas, mara umepasuka. Mara umelepuka, mara ule usikia uko Madhare au uko Potrizi. Nini? Jambo dogo tu umelifanya kubwa, umelibeba kwa muda mrefu. Fal ashqiya alladhina mtala'at qulubuhum hiqda. Wenye dhiki siku zote ni wale ambao kwamba hujaza nafsi yao chuki. Mwenye chuki siku zote haishi na raha. Kabisa hawezi kuishi na raha. Wakarahia na matukivu kutukia watu. Wa nikma. Kwa nini? Si kwa nini, si mimi wala si yeye. Ni nani ametaka? Allah subhanahu wa ta'ala. Naangalia katika mipangolio ya Mwenyezi Mungu, utaliona jitu halina haliwi hisabu. Mungu akalifanya tajiri. Mungu ni Mungu. Manake ingekuwa mambo kiulimwengu wangekuwa matajiri wenye akili tu, au sio? Lakini wewe angalia, mtu amesoma ana kila aina certificate, mpaka ukimuuliza kuna certificate gani we huna, akwambia bado haijatengenezwa. Manake hizi certificate tutengezewa tu sisi. Kuna certificate nyingine hata huisi enda kusomeshwa nini wewe. Kuna hiyo PhD ukisikia ni somo, hata masomo ya standard 8 mazito ni somo moya, wenda uandike, umeandika yambo, tayari umeshapewa PhD. Yani ni basi tu watu kutakupea na au sima. Sijui mtaitaje kizungu, yani kupea na cheo. Sasa kuna watu wamesoma mpaka zile certificate zimekwisha, sasa hakuna tena, labda yeye abuni tena jina. Lakini hukodishwa na mtu, hata living certificate ya 8 hana. Na ndio mkodisha waka, boss, tena likia akiambe yake akauke na elimu zake zote. Nini Mwenyezi Mungu atakuonesha kwamba mambo si nyinyi mwayapangao, mambo ni mimi. Huyu hakusoma, lakini zipawa zangu mimi sitoi kwa mtakavyo nyinyi, natoa kwa mtakavyo mimi, ili waja wawe na heshima, waridhie mipangilio ninayoipanga mimi. Wa ila ingekuwa mipango mnavyopanga nyinyi, hata riziki mungegawanyana mtakavyo nyinyi. Lakini mimi nataka niwaoneshe kwamba si bidii yenu, si uhodari wenu, si ujanja wenu. Na wengine wakaona ni mahodari. Nini? Bosi hakusoma, kwambia humtia ndani kweli mimi. Huitia wewe mwenyewe ndani, humtii yeye. Yeye wenda kumlipa huko makini. Wewe tukua tu. Tukua wenda umra wewe na mke wako na zijana zako, zile umra zote humfanyia yeye.
zote. Tena mwingine na ufanya na sadaka kila Ijumaa kaalika na watu. Sadaka lillahi. Si yako, ya ule bosi wako, madamu hupija pindri. Haiwi. Kwa hiyo usiishi na chuki. Kadhalika, kun insafan linnasi mima anta alihi. Ukitaka kuishi kwa furaha, siku zote kuwa na insaf. Insaf ni kumpa kila mtu haki yake. Usiangalie huyu ni wangu, ntamkubali. Huyu si wangu, ntampinga. Haya ndiyo matatizo yaliyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Sufyan alipoulizwa, kwa nini basi nyinyi mwampinga mtu amekuja, wewe mimi nimewauliza, huamrisha nini? Utuambia, hutuamrisha tuunge zao, tumwabudu Mungu mmoja, tuate kuabudu masanamu, tusile riba, tusile haramu, tusizini, tusizike watoto, tuseme ukweli, tusinene urongo, tuepuke mayamini ya urongo. Sasa mambo haya mazuri yote, kwa nini sasa nyinyi mwampinga? Sema, eh? Sisi na wao tulikishindana. Wao wakinena, sisi tumefungua jambo fulani na sisi ufungua. Yani Banu Hashim, Makureshi, walikuwa wao na Banu Hashim na Banu Mutalib Farasai Rihani. Yani ni watu, ni zama ziwili ushindana. Hawa wakieka kitu fulani, sherehe mahala fulani, na hawa teka uwanda fulani. Hawa tononoka, hawa henda kueka kuleleta house. Mashindano. Sasa, hawa kwa hawa kuna mtumi, sisi ya tuwezi tena kusema na sisi pia tunaye, kwa sababu sote tulikuwa tukubaliana mtumi bado mmoja. Sasa mtumi kwa bahati mbaya, wao sema, mtumi kwa bahati mbaya amekuwa kwao, hatuwezi tena na sisi kusema na sisi kwetu pia yuko mtumi. Sasa hamuwezi, kwa nini musimku, ni watu sisi tuwashindana, lazima tushindane. Sasa hatuwezi kumkubali, liwezekanalo lipi? Nkumpinga. Naona, hakuna insaf. Hakuna insaf. Usawa. Ni sawa huyu, lazima tumuunge. Awe atoka popote atokapo. Ni kabila lolote liwe. Ni familia yoyote iwe. Sisi tuangalia, ni sawa, si sawa. Lakini ikikoseka kana insafi kwako wewe, mwanzo utaleta kategori za kuangalia, nkina nani, ni upande gani. Hata kama amesema kweli, talisema ni kweli alosema, lakini mimi sikubaliani naye. Sasa wewe kweli kisha mimi sikubaliani naye? La, kulil haqqa, ndio Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasema kulil haqqa walau kana murra. Hata kama ni muru, yua muru Swahili pia hukuliwa muru. Muru ni kitu cheusi, utungu. Sasa sema kweli wewe, hata kama ule kweli ni utungu, sema huyu anaoyasema, huyu anaoyafanya, huyu anaoyabainisha, huyu anaoyaeleza, huyu anaoyatenda ni sawa sawa. Hata kama mimi sikubaliani na yeye, lakini haya aliyoyazungumza mimi nayakubali. Na hii ndio matatizo hata kwa viongozi wa Kiislamu. Nini nikisema huyu amesema sawa, nitakuwa nimemuinua daraja? La. Ainua daraja ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio anainua na yeye ndio anainamisha. Qulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha watanzi'ul mulka mimma ntasha, wewe ndio mpa ufalume umtakaye na umkosesha umtakaye. Biyadikal khair. Ona? Kwa hiyo tumpokonya Mwenyezi Mungu kazi yake. Hiyo ndio kazi yake yeye, ya kumuinua mtakaye na kumuinamisha mtakaye. Lakini wewe ukiwa hutaki alokubaliwa na Mwenyezi Mungu, utapata maradhi ya bure. Wenyewe Arabu wasema man atahu khaliquhu ma hadi aliku, alopewa na Mungu usiingie ukalaumu. Mwingine akamjibu akamwambia mana atahu khaliquhu ma hadi fariquhu, alopewa na Mungu na wewe usimwampuke, mwambate. Maana yake huyo ametaguliwa na Mungu, yani wewe kuwa mbali naye kuwa karibu na yeye. Angalia leo watu
ukwambia fulani uko karibu na fulani kwa sababu fulani uko karibu na rais. Sio? Sababu akitaka yambo akitamwambia ule ule. Kwa nini aliyokuwa karibu na Mungu wewe hutaki kuwa karibu na yeye? Wewe kubali kwamba wewe huwezi kumfikia rais, huwezi kumfikia gavana, lakini watakaomfikia ambao kwamba waweza kumfikia nataka niwe na yeye nikiwa na miswada yangu, sijui miradi yangu inipitishie. Basi kuwa karibu na aliyokuwa na Mwenyezi Mungu kama wewe jiona wewe huko karibu. Angalau akiinua mikono ya Rabb na rafiki yangu. Ha? Ya Rabb na mwandani wangu. Ya Rabb na wafuasi wangu. Ya Rabb na washirikia wangu. Tunaoshirikiana katika haya mambo ya khair. Kuna waja Mwenyezi Mungu akiinua mikono, khalas. Yeye mwenyewe alisema katika hadithi al-Qudsi, wala insalani la utiyanna. Kuna watu wakimuomba hupewa. Nini? Kwa sababu wako karibu na yeye. Kwa hiyo kuwa na insaf mima anta alihi, fadhulmu yukassiru al-umra. Kudhulumu hupunguza umri wa mtu. Dhulma ni kukeka kitu mahala sipo pake. Wewe jua huyu hichi cheo unampa sicho, tutakwambia umedhulumu. Umfanye mtu shekhe na si shekhe ni dhulmu. Umfanye mtu imamu na si imamu ni dhulmu. Umkoseshe mtu shekhe na ni shekhe ni dhulmu. Kwa hiyo kitu chochote ukikieka mahala sipo pake ni dhulma, na dhulma hupunguza umri. Dhulma hupunguza umri. Dhulma uovu mwingine mkubwa zaidi, lau wangejua wanaodhulumu thawabu anazopata ule anayedhulumiwa, basi wangekuwa mabakhili wote, hawataki kudhulumu, wangekuwa na wivu. Ah, kumbe hupata namna ile. Kila sitaki kudhulumu nini? Bana, nikimdhulumu kumbe hupata mambo ule anayedhulumiwa, lakini hatujui. Mbali ya mabaya atakao kuyapata yeye. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asemaje? Ittaqudh-dhulma. Ogopa kudhulumu. Fa inna dhulma dhulumati yawm al-qiyama. Ni magiza. Siku watu watakuwa na mwangaza, wewe utakuwa kwenye giza siku ya kiyama. Subhanallah. Watu tafuta tochi wakachaji, siku hizi kila mmoja utembea na power bank. Basi wewe usi nga kama hutote nga kama hutozengea power bank, basi usizivunde na gulopu. Wewe huizengelea kiza, kila sehemu ya kuingiza mwangaza wewe huitaki. Dhulma hupunguza umri. Si maana hupunguza umri kwamba hutoishi miaka 30, lakini ile 35 uliopangiwa pia wewe waishi katika maisha ya dhiki. Kuna watu wameishi miaka 10 lakini waona wameishi kama miaka 100. Kuna na watu wameishi miaka 50 lakini taabani kwa ile maisha, hawawezi tu kujiua. Kwani wale wenda wa kufanya society sio kujiua mwahitaje? Ha? Suicide haya. Wale wenda wa kujiua. Nini yote haya? Ni kukosa raha nafsia katika maisha. Aona, fadhali nijiue. Huko wendako wewe umekuuliza kuko nini? Kumbuka bwana mmoja mlevi. Siku moja alikosa pombe. Akaenda kafunga kitanzi kwenye sema siwezi kuishi bila pombe. Fadhali nijiue. Alipojivesha kisha kauliza, "Je, huko liko afadhali hapa ukosa siku moja ukakosa siku moja ukalipata? Sio nikaenda huko kawa hakuna kabisa." Akatoa kitanzi. Na yeye ni mlevi. Sasa wewe usifikirie hapa waishi hali hiyo. Huko unapojiua huko wendako. Wengine wakaenda kajiua ati mpenzi hamtaki. Haula wala quwwata. Mungu asituonde na maradhi yake. Yaani hakuta. Vatele wanawake kama tai uzengea uyusi. Mjua tai? Tai kuna wale hayawani wale uruka wakazengea uyusi. Ndio wanawake sasa. Tele uzunguka wakazengea wanaume. Wewe mwae mkufanya au mwingine mwanamke mume hamtaki basi atakujiua. Usijiue. Utapata mwingine khairi kushinda yeye. Sifikirie wewe utajiua kwamba siwezi tena kuishi bila yeye. Huko wendako utaishi na nani sasa huko? Wala si kweli. Akifa ukakwambia twende tukakutia kaburini na yeye uko tayari? Maneno tu hapa. Siwezi kuishi na yeye, siwezi kuishi na yeye. Haya Mungu amkhitari. Au washikwe na hii homa iloingia ya kuuma ziungo, waambie akuilie wote usingizini, ulizwa bwana. Nana wewe mpenda mume wako au mume mpenda mke wako? Kwa hiyo transfer homa kesho yaja kwako. Ha, naibaki huko huko. Sio mpenda.
Kwa hiyo usifikirie zile dhiki unazozipata hapa kwamba huko utakwenda kupata faraja. Ukiridhia yale maisha, ehe, ni faraja. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Yuta bi abasi nasi fi dunia. Peponi, baada ya watu kuingia peponi kwa muda mchache tu, kutaitwa ule aliyokuwa akiishi chakula akipata kwenye taka, usingizi akilala kwenye kunguni na mbu, ulala barabarani, lakini mwenyewe kwenye taa ya Mwenyezi Mungu kama kawaida. Baada ya kuingia peponi tu kwa dakika tano tu aitwa aulizwe, hal marra alayka ba'sun fi dunya, wewe kwenye dunia uliishi maisha dhiki? Anena hakuna aloishi kwa furaha kama mimi. Mesahau dhiki zote. Nema hakuna aloishi kwa furaha, likuwa duniani nkitakacho, nkitakacho ukipata. Nakumbuka Bigimeni alikinena maneno ya hikma, akinena tofauti ya mambo yote dakika tano, tofauti ya tajiri na maskini dakika tano. Kwenye kula ule maskini takuwa hula hazishuki sima na papa pangine meoza yao yao, lakini baada ya kushiba tajiri na maskini huwezi kutofautisha, wote henda mive. Na kulala ni yao yao, uleta ipija pija mbu, ule tajiri kingia taasha isi hoyo enrao, uleta ipija pija mbu, lakini mashini kisha kushika pangine ule maskini hukoroma zaidi kushinda hata ule tajiri. Kupita mechoka huyu, simechoka singizi ono baba, huwezi kutofautisha. Tena pangine ule aote sasa kwenye starehe ule, manake hakuna ndoto nzuri kama maskini. Lakini ule tajiri huota siwi magari wako tena NTCA sisi amewashika, ulele undani ya usindizi hana raha, huwaza huwaza traffic umfanya hili na hili, yani humpitia kumi hapati moya. Kwa hiyo yatakiwa mtu awe na insafi katika maisha yake. Maisha utakavyoishi wewe, kun munsifan lillah. Si kwa ajili ya huyu ni fulani, ni kwa ajili, ni kweli anao mwelekeo, ayafanya yatakiwayo, sio yafikiana na mimi, yafikiana na sharia. Wala usidhulumu. Dhulma hupunguza umri, wayadhhabu naumu minal uyuni, hukukosesha usindizi. Dhulma ndio ule bwana akanena, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Usidhulumu ukiwa wewe waweza, ukijiona waweza usidhulumu, kaona nitafanya nitakalo, fanya litakiwalo, usifanye utakalo wewe. Sababu fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, dhulma siku zote mwisho wake huwa ni mayuto. Tanamu ainaka, hulala mato yako. Walmadhulumu muntabihun, na ule alodhulumiwa hana usindizi. Menipokonya, menikosesha, tanamu ainaka, walmadhulumu muntabihun, hulala mato yako, na ule alodhulumiwa muntabihun, uko mato. Yadu alaika, hukuwapiza wewe, wa ainu Allahi lam tanami, na ito la Mwenyezi Mungu, yani na Mwenyezi Mungu halali. Usione wewe umelala ukaona hakuna la kuwa, umemtia mwendani wako ndani nini, una zisenti ziwili zitatu, takufunga mimi, takuweka ndani wiki. Sawa, we muweke, lakini uyue, tanamu ainaka, mato yako hulala. Walmadhulumu muntabihun, yadu alaika, hukuwapiza. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alimwambia Muadh alipomtuma Yaman, alipomtuma Muadh Yaman, Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, akamwaga akamwambia, la'allaka la talqani ba'da hadha al'am, henda wewe usionane tena na mimi baada ya mwaka huu. Muadh alilia sana, lazima ulie kuagwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si matezo. Mtume alimfuata paka ndani ya Madina, kisha akampa wasia huno, akamwambia, ya Muadh, ittaqi da'wat almadhlum, ogopa
dua ya mwenye kudhulumu. Fa innaha laysa bainahu wa bainallahi hijab. Hiyo dawa ya mwenye kudhulumu haina baina ya hiyo dua na baina Mwenyezi Mungu pazia. Mwenye kudhulumiwa akiinua mikono subo, ogopa kumdhulumu mtu. Ona, haya watu dhulumiwa, lakini hata si lazima wewe uone. Moya mwanafunzi alimwambia mwalimu wake, "Ustadh, mbona nyinyi mkitusomesha mwatuambia mwenye kufanya kadhaa hupata adhabu kadhaa, mwenye kudhulumu dua yake akiomba hujibiwa, ona watu dhulumu hawapatikani na lolote, watu ifanyie watakalo hawapatikani na lolote." Akamwambia, "Ya waladi, mwanangu, lau ungejua hijabu al-bu'd anillahi, kule watu tukuwa mbali, wa adamu taladhudhi fi ta'atihi, na kule kukosa ladha katika kule kumuabudu, ingewatosha adhabu hiyo, lau wangekuwa waelewa. Ni wangapi walalamikao wakienda kula chakula hawakukionea test, lakini ni wangapi wasemao tumeswali hatujaionea ladha ya swala mpaka leo? Huko umemsikia mtu kaumwona ulia unani, miaka 60 sasa uswali siona ladha ya swala, sababu hatuitafuti test ya swala. Tumesema wajue ila tukuratu aini fi swala, mimi tuzo laito langu nikiwa swala, yani nikiwa kwenye swala, kama kina fulani wakiwa kwenye WhatsApp au kwenye Facebook, yani hawataki asubuhi itoke. Na Mtume swalla Allah ni zaidi, akiingia kwenye swala khalas arihna biha ya Bilal. Unaposhika Qur'ani, ladha gani wewe waihisi katika kusoma ile Qur'ani? Angalia Khalid bin al-Walid alioshika mswafu akasema, "Kalamullah, kalamullah, ashghalana al-jihad anka." Jihadi imetushughulisha hata hatupati kusoma. Subhanallah. Sio Facebook, sio WhatsApp. Jihadi imetushughulisha hata sina nafasi ya kukusoma kalamullah. Akishika ile Qur'ani akilia. Sasa je, ushawahi kusikia mtu akilalamika kwamba mimi nasoma Qur'ani hata sisikii ladha, sisikii testi, sioni furaha, sioni waswaa? Yaani ukamwona mtu amekuja siku ya msikitini, hutetema unani, kwanza leo ntatu sijasoma Qur'ani bwana. Kama mwenye maradhi ya pressure alokosa dawa, au maradhi ya sukari ilompanda, hutafuta sukari kuiteremsha. Amwambia, mtoto wangu, lao watu wangejua tu kule Mwenyezi Mungu kuwakosesha ladha katika zile ibada wafanyao ni adhabu tosha." Nasallallahu salaamu wa ta'ala afya. Afungae hajui ladha ya kufunga, atoae hajui ladha ya kutoa, tena yeye huyo na mmefanya mimi. Azungumzae hayaoni ladha ya kuwa yeye ni haki zaidi ya yale ayazungumzao. Ladha katika ibada, ladha dhaqa ta'amul iman, imani na tamu ina test. Je, test yake tumeshaipata? Kwa hiyo ukidhulumu usione kwamba umeambiwa dawatul madhlum ni mustajaba, dua ya mwenye kudhulumiwa hujibiwa, ukaona fulani amedhulumu hayapatikana lolote. Sikuwa hayapatikana lolote, hebu muulize lolote alifanyalo la Mungu, ashawahi kuhisi ladha yake ya kulifanya? Kwa nini wewe chakula cha mkeo wakitesti vizuri? Kwa nini ibada yako huitesti wewe ukaiangalia iko sawa ina kasoro? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutakabalie amali zetu, azijalie ziwe ni khalisatan liwajhil karim, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.